Lakini tatizo ni kuwa hakuna mtu yote aliye na habari jinsi watu hawa walivyoingia katika shule. Kwa hivyo kule kuja kwao hapa na kukaa kwao hapa, mimi kama mwalimu mkuu sina mamlaka yoyote kuadhibiti katika mienendo yao, either coming in or going out. Watoto wa kutoka nje na watu wa kutembea tembea ofyo ofyo, kwa sababu geti inafunguliwa tu ofyo ofyo. Unakuta madirisha wamebomoa, milango zimeibiwa, madesk zinaenda. And a notice was given for 22nd that they need to actually to leave, to move from school, to leave the learners and the teachers in a safe condition. Only to be surprised that on 25th, a letter was received by the head teacher, from the public service restricting the evictions of the same persons. It is really very sad when the safety of our pupils, of our learners and teachers are put at to a stake because of interests of only houses. Wenye wanaishi hapa huwa wanawi, wakiingia huwa wanawi. Na watoto wangu pia wanapenda kwenda kucheza karibu na manyumba zao. Sasa inakuwa ngumu. Ninafukuzana tu nao ni wachunge, ni warudishe hivi kila wakati.